Miongo mitatu baada ya muuzaji mkubwa wa dawa za kulevya Pablo Escobar kuuawa kwa kupigwa risasi na polisi kwenye paa la nyumba huko Medellin, jiji alilotaka kuliinua kiuchumi kutokana na pesa zinazotokana na dawa za kulevya, sasa linaangamia kwa utumizi wa dawa hizo. Watumizi wa dawa za kulevya wanaonekana wazi kila pahali barabarani katika mji huu. Wanaonekana kwa makundi wakijidunga dawa hizo hadharani, huku watu wengine mjini humo wakipita tu na shughuli zao za kawaida. Vituo vya mauzo vya dawa za kulevya vimeongezeka katika jiji hili la Colombia ambalo limekuwa kitovu cha biashara ya dawa za kulevya nchini humo. Dawa za kulevya aina ya basuko inayotokana na jani la koka hutumika kutengeneza kokaini na huchanganywa na vitu vingine vya kiwango cha chini. Mikono yake ikitetemeka, Morales mwenye umri wa miaka 32 anavuta dozi ya dawa hiyo hadharani katika bustani ya umma kwa kutumia bomba lilotengenezwa kwa plastiki, huku wapita njia na polisi wakizunguka zunguka tu. Ndiyo kabisa, ni rahisi kupata dawa ya kulevya huko Medellin bila kusema sana. Unaweza kupata madawa ya kulevya popote, hata sakafuni. Mwanzoni sikutumia sana. Nilifanya mara moja kwa siku. Mara moja na ilikuwa hivyo. Lakini inaongezeka kwa wakati, inachukua mawazo yako, akili yako. Kutokana na uraibu wake wa dawa za kulevya, Morales alipoteza kazi yake. Na baada ya miezi 4 tu ya kuingilia uraibu huu, amepoteza kila kitu alichokuwa akimiliki. Vitu vyake vyote vya kiulimwengu vinatoshea ndani ya mkoba huu uliochakaa. Morales anasema alinunua dawa zake za kwanza katika eneo liitwalo Vice Plaza, maeneo ya kuuza madawa ya kulevya ambayo kwa sasa yanapata 160. Watafiti wanakadiria idadi hiyo ya maeneo ya uzaji sasa inakaribia 800. Mnamo mwaka 2013, takriban 3.5% ya watu wa Colombia walisema wamewahi kutumia dawa za kulevya. Kitambo hungeona watu wakijidunga dawa ya kulevya mitaani. Hakukuwa na sindano zilizotupwa ovyo kwa sababu tulikuwa wachache na tulikuwa makini sana. Kwa msaada kutoka kwa Marekani, vita dhidi ya dawa za kulevya vimepamba moto, huku msako mkali wa uzaji ukiendelezwa nchini Colombia tangu mwanzoni mwa miaka 2000. Ikiwa na wakazi milioni 2.2, mji wa Medellin leo ndilo jiji lenye matumizi ya juu zaidi ya dawa za kulevya, 15.5% nchini Colombia. Baraza la jiji la Medellin linakadiria kuwa kila eneo la mauzo la dawa za kulevya inaweza kutengeneza hadi dola 75,000 kwa mwezi. Lakini mamlaka zinasema ongezeko la matumizi ya madawa ya kulevya majumbani limeenda sambamba na kuongezeka kwa ukosefu usalama. Uzaji wa dawa za kulevya ndani ya nchi umeleta faida kubwa na kuongeza migogoro nchini kutokana na hilo, ambao ni hatari ya biashara ya dawa ya kulevya katika miji mikubwa na vijijini. Imetuacha na zaidi ya watu 2,500 wakiwa wameuawa. Maadamu tuna watumizi wa kiwango kikubwa wa dawa za kulevya, wahalifu wataona fursa ya biashara. Ndio maana tunawalenga viongozi wa uhalifu huo katika kila kanda. Tangu mwaka 2018, zaidi ya watu 2,500 wameuawa katika vita na magenge kote nchini. Data rasmi haitofautishi kati ya vifo vya majambazi na vifo vya raia. Maureen Medza, Mwanzo TV.